kuja kutekeleza ahadi ya katibu mkuu wa Wizara ya Nishati mhandisi Felchesim Mramba ya kukabidhi jezi hizi. Kiongozi wa kundi ndugu Imani na kukabidhi jezi hii kwa niaba ya timu nzima ya ngoma. Karibu. Kwa jina naitwa Imani Juma Shonza, ni mkubwa wa bendi hii ambayo ni nani ya majimoto katika kuimarisha katika joto ardhi, na bendi hii jina yake inaitwa Zeze, kwa jina lingine inaitwa Ndonga. Kwa hiyo joto ardhi. Kwa hiyo nashukuru sana waheshimiwa, tunashukuru sana na wapeni asante. Kwa niaba ya TGDC sasa tunatekeleza ahadi ya katibu mkuu Wizara ya Nishati mhandisi Felchesim Mramba ya kukabidhi jezi hii kwa timu ya mpira ya majimoto Songwe, na mwakilishi wao, kocha wao ni ndugu Daniel ambaye anapokea jezi hii. Kwa jina naitwa Daniel Julius Mwavela, mimi ndio kocha wa hii timu ya majimoto Tgdc joto ardhi. Mapendeni kuwapa asante, tunashukuru kwa kutupa hii jezi ya mpira.